nimizi wali mani mlume wangu babo riko na miaka 50 dijala baba wanangu ya baye na yosha lo babo na ye mwenye naye tokala kulana babo tokala mbibiye tazo sino jiriki bibi tu sindono na kasi ya majabu tingari na loka na mwenye na Hawa ni watu wazima, wanalia kama watoto. Tusimame na wakazi wa Mwamdudu. Donate kupitia paybill 891300 account 47143. Unaweza ukaleta chakula, nguo, tent, blanketi, vyombo au fedha kwa wahusika. Asanteni.